tumeshuhudia tumepata wale waliofanya vizuri, waliokuwa bora katika nafasi mbalimbali ikiwemo mchezaji bora ambaye tunafahamu tayari ni yani Kibanga la Litombo kutoka klabu ya Yanga, lakini pia mfungaji bora, hili kwa nafahamika tuta mfungaji bora kwa sababu hii ni tuzo ambayo iliamliwa kutokana na idadi ya mabao, iliamliwa kutokana na namba, na aliyechukua tuzo hiyo ni mshambuliaji George Mpole kutoka klabu ya Geita Gold FC. Lakini pia tuzo nyingine ni tuzo ya bingwa wa ligi kuu ya NBC ambao pia kitakwimu imefahamika ni Yanga baada ya kusanya alama nyingi kuliko wengine wote. Lakini pia kulikuwa na tuzo nyingine, timu yenye nidhamu ligi kuu ya NBC, ambao tuzo hiyo imeenda kwa Tanzania Prisons wa Jirajira. Tuzo nyingine ni seti bora ya waamuzi. Seti bora ya waamuzi, namuona hapa kuna tafuta majina yao, lakini pia kuna kamishna bora wa NDC ambaye imeenda kwa Abu Sufyan Silia, lakini pia mfungaji bora wa Azam Sports Federation Cup kombe la shirikisho ambaye hii nayo tuzo imeamuliwa kutokana na idadi ya mabao, Abdul Sulman Sop ambaye amefunga mabao mengi kuliko wachezaji wengine akiwa na jumla ya mabao 9 katika kinyang'anyiro hicho. Tuzo ya heshima ya rais, pia kulikuwa na tuzo ya heshima ya rais ambayo imeenda kwa mchawi mweusi Bakari Shime, lakini pia kuna tuzo ya kulikuwa na tuzo ya mwamuzi msaidizi bora wa ligi ya NBC ambapo imeenda kwa Frankie Komba. Huyu ni mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA na mara kadhaa tumepata kumshuhudia katika michuano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo michuano inayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini kulikuwa na tuzo nyingine ya kocha bora kwa timu kwa ligi ya wanawake ambaye imeenda kwa kocha wa Simba Queens Sebastian Nkoma, huku tuzo ya mchezaji bora chipkizi ikienda kwa Kara Ruvanga wa Yanga Princess. Lakini pia tuzo ya mwamuzi bora imeenda kwa Ahmed Arajiga. Lakini pia tuzo ya kipa bora wa Azam Sports Federation Cup imeenda kwa Mohamed Hussein Mohamed ambaye huyu ni goalkeeper wa Coastal Union, goalkeeper ambaye ana historia ya kupangwa mikojo penalty katika ile nusu finali ya iliyokutanisha kati ya Coastal Union dhidi ya Azam FC. Lakini pia tuzo nyingine ilikuwa ni tuzo ya meneja bora wa uwanja, na tuzo hii ilienda kwa Skitu Kiakala, meneja wa uwanja wa Azam Complex, uwanja unaomilikiwa na klabu ya Azam FC. Huku tuzo ya mchezaji bora wa championship ikienda kwa Edward Songo wa JKT Tanzania. Lakini pia kulikuwa na tuzo nyingine, tuzo ya mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, na tuzo hiyo imeenda moja kwa moja kwa Abdul Sulman Sop wa Coastal Union kipindi hicho akitumikia kwa Coastal, lakini kwa sasa hivi amesajiliwa na Azam FC, matajiri kutoka Chamazi hapa hapa Dar es Salaam. Hizo ni tuzo, lakini tuzo nyingine pia kulikuwa na tuzo ya Bawola ambalo limeenda moja kwa moja kwa Fiston Kalala Maele, bao ambalo alifungia Yanga katika mchezo dhidi ya Biashara United kutoka pale mkoani Mara, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa Dar es Salaam. Kocha Maregesi, tumesikia tuzo, lakini pia kulikuwa na kikosi bora, Jiji Diara akiwa langoni upande wa kule, Juma Shabani kushoto, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, katikati ni Bakari Mwamnyeto pamoja na Heno Kinonga, wakati Fesa Salom pia akiwa sema kikosi hicho, akiwa Jiji Mpole, Fiston Maele, Pape Osman Sako pia na mwenye pia ni sehemu ya kikosi bora cha msimu.